Ana umri wa miaka 23 pekee na ndiye mbunge mtarajiwa wa eneo bunge la Igembe Kusini. John Paul Mwiringi ameibuka mshindi kwenye kinyang'anyiro cha ubunge eneo bunge hilo, na licha ya kukabiliwa na hali ya umaskini, hili halimkwazi kutimiza ndoto yake kuwakilisha wakazi wa Igembe Kusini, jinsi anavyotueleza mwanahabari wetu Abula Ahmed. Huku matokeo ya uchaguzi yakiendelea kutangazwa katika sehemu mbalimbali nchini, eneo bunge la Igembe Kusini lilimkaribisha kiongozi mpya ambaye huenda akawa mbunge aliye na umri mdogo zaidi kwenye bunge la 12. John Paul Mwiringi aliye na umri wa miaka 23 alizoa kura 19,624 dhidi ya mpinzani wake wa karibu Joseph Mwereria ambaye alipata kura 16,117. Mwaka wa 2013 tarehe 26 ndio wakati niliota, hiyo ilikuwa kama ndoto. Na alafu tarehe 28 nikaambia wanafunzi nitakuwa naomba kura mwezi wa 8 ama 2017. Akiwa mwanafunzi wa mwaka wa 3 katika chuo kikuu cha Mount Kenya, safari yake katika siasa haijakuwa bahari shwari. Saa zingine natembea mguu, sina pesa saa zingine kwa mfuko. Nikienda kule wananchi wao wenyewe ndio walikuwa wananipa pesa. Hizi ni pesa za kupiga siasa au za kukunywa kachai nikiwa natembea. Katika sehemu hii John anafahamika kama mtu wa watu. Ingawa hakuwa na fedha, jina wala rasilimali katika kampeni zake ambazo mara nyingi zilifadhiliwa na wananchi. Tulikuwa na sembo moja ambayo tulikuwa John Paul ambaye angeweza kununua hata koti. Na kwa hivyo tulikuwa na advantage kwa maana tulimjua sana kwa ile prova yake ambayo tulimpenda nayo sana, na tulikuwa tukiambia hata wamama wetu wa Kongwe hakutakuwa na stress, tutakuwa tukiangalia hiyo prova, ukienda hapo una mark prova na mwisowe mtu wetu wa prova ndiye ameshinda. Ile nyumbani tunajua ako na mama tu, baba yake hayuko. Saa si tulikuwa na ile uzuni ya kuwa mama analea mtoto yeye mwenyewe, na tulikuwa tunamtakia kila laheri apate hiyo kibali ndiye aweze kuinua hata mama yake nyumbani. Isitoshe, alishindwa kuweka mabango ya kampeni huko akitumia sweta kama nembo yake kuu, wakati ambapo wapinzani wake walitumia magari na njia zingine za usafiri ili kujipigia debe katika sehemu mbalimbali. John Paul Mwiringi alitumia baiskeli katika kampeni zake, baiskeli ambayo hivi sasa imemfikisha bungeni. Abula Ahmed, KTN News, katika mji wa Kirindene, eneo bunge la Igembe South, kaunti ya Meru.